Na wakazi wa maeneo ya Gitwamba eneo bunge la Saboti wanaitaka kampuni ya kusambaza umeme kuwakwamua kutokana na hasara wanayopata kufuatia ukosefu wa nguvu za umeme kwa mwezi mmoja sasa. Collins Shitiabai na taarifa hiyo. Ndio hali katika kituo hiki cha kibiashara eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia. Biashara nyingi zinazotegemea umeme zimefungwa, huku zaidi ya wafanyabiashara 400 wakiteseka. Vijana wengi tunashughulika na mambo ya welding, kama mimi sasa naunda kompyuta, nafanya nini? Karibu wiki tatu watoto wangu wamelala njaa. Inafanya siku mbili inapotea. Inafanya siku moja inapotea. Inafanya siku tatu inapotea. Sasa hata sisi nasindwa ni nini nini. Nikipotea hivi tunapoteza mambo mingi. Tunapoteza mambo mingi ambayo tunafanyia hapa. Alafu pia transformer hapa ni chache. Tuna transformer moja pale. Na pia imeharibika. Tunataka watu waongeze hiyo transformer ziwe mingi. Sasa wanaitaka kampuni ya kusambaza nguvu za umeme katika eneo hili kuwatuma wahandisi ili kupata suluhu ya kudumu, kwani wengi wanaotegemea nguvu za umeme wanaangaika wakilazimika kuzuru maeneo jirani ili kupata huduma. Ndio tukaenda nikaongea na wangwana kule kwa ofisi, na tukapata suluhisho kwamba kuna transformer inatakikana ibadilishwe. Hii transformer ya two phase tunataka tuiweke ikue three phase ili hakikishe kwamba watu wote katika hii locality ya Gitwamba Center na majirani yake wanapata stima. Stima sisi imetuadhiri kwa sababu hata communication sisi kukua nayo hakuna. Kwa sababu tunatumia stima kucharge simu, kufanya shughuli zote mingi. Tulikuwa naomba ya kwamba watu wa Kenya Power waangalie jinsi wanaweza kuturegeshea hiyo stima. Wanaofia usalama wao giza linapogubika eneo hili na kuwafanya kufunga shughuli zao mapema, hali ambayo inaathiri uchumi wao pakubwa. Na kama vile unajua kwamba hii ndio ward ambayo iko mwisho mpakani mwa forest, inakuwa na insecurity. Kwa hivyo wakati kunakuwa na giza tunakuwa kwa matatizo mengi sana. Inabidi ya kwamba watu waistembea nje kwa sababu ya kuhofia usalama wao, kwa sababu tuko karibu na kichaka. Na pia tu organize if possible, pia hiyo transformer iko hapo, tusongeshe mahali pengine ili pia watu wote waendelee kuwa served kwa mambo ya stima. Afisa mkuu wa shirika la KPLC kaunti ya Trans Nzoia amedhibitisha kupokea malalamishi hayo na kusema tayari afisi yake inashughulikia tatizo hilo. Wengi wa wakazi wa eneo hili wamelazimika kutafuta huduma katika mji wa Kitale kutoka eneo hili kutokana na ukosefu wa nguvu za umeme. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Gitwamba, kaunti ya Trans Nzoia.